Marking. Russia Kipaji Tournament. Burhan versus Karen Sports. Under 9 years category. Let's enjoy. Roba. How's it, Roba? Coaches. We are going to play a wango. You're going to coach category again, Roba. Sakata. I think two years ago, under seven. No, under seven. Roba is going to be deadly. Pardon, deadly. Auch in Gawad, and I become a Duke. Quanin na. Sasuna and Dema. Sikuizi Kenya unaona tuna namba 10 wa noma. Juu kila kocha amekataa mchezaji achenge. Hata kama bad. Eh. Kuna ile then kuna what about the next the rest 10? Wasimame tu. Na karaku ya left mzuri. Sana. Kama cool. Mimi sasa ule kocha koko ule nimemkocha kutoshana nao. We have a blue. Ule coach wa hii team. Wewe ni mkocha kutoshana na hawa. Na nika mentor samba adega kwa coach. Yeah, akwa mtu hii. Yes. I'm very old. Aje makocha wazee kangi coach. Nika walimu. Naambia watu huyu ni kijana wangu anashinda. Ai, you coach this guy, naambia eh. Na nikamleta hapa. Nikamleta hapa akakuwa assistant. Afu sasa akakuwa a big man, sasa ana jirani. Shilingi mdogo ume yako US. Tunamunga. Sasa hizo jana kuna madu fial hiyo yenye alikuwa. Sasa tunamuunganisha tuone kama anaweza ingia Syria. Syria. Napigaga bado ma scouting. Nafanyaga scouting. So mimi. So kuna deal tu tunampigia tuone kama anaweza ingia Italy. From US juu. Is one of the finest players on Kenya side. Huyu atacheza hata England. Jo. Vuta mtu akona potential. Akona hiyo potential. Manze. Anakuja na a Nigerian. Coach poa. Poa jo. Hata Robani waziwa siwa mbali. Chali waziwa.
Ozin. Eh, kuna moral tu, si ndio? Na mu encourage each other, must give up, no giving up, eh? Never give up on the pitch. And play with a smile on your face, eh? Ana tuangu roba. Ozin tunaweza, si ndio? Tunaweza mzee, sawa? No giving up, eh? Kale tunaweza, kale tunaweza, kale tunaweza, tunaweza. Wewe usifuate. Wewe. Songa umevaa blue kama wao, kamba alijua hiyo kala, si ndio? Ah, nasema kala yake. Sasa uchukue. Ozin ndio huyo. Ozin. Toka mbele yake. Kona wewe. Ozin. Kona safi hapo. Ian. Songa nyuma inaweza pita. Alafu sasa ujoin, eh? Sawa baba. Ikienda kuja ndio ujoin, si ndio? Songa nyuma tena. Wacheni ku give up. Chukua ball mwanze bana. Wewe chukua ball mwanze. Acha nikuteta. Hakuna kitu kubwa sana. Kocha amekasirika? Kocha hajakasirika. Mbona saa nyinyi mkasirike? Si mcheza ball. Amaje mtu wangu? Sangolo. Kocha je jam, simcheze.
juu kocha hajakasirika, chezeni. Sawa watu wangu. Ian, encourage each other. Play. Ozin. Morale tu ikuwe juu, si ndio? Ara sijui bado ni ngapi. Zimeingia kadhaa.